sisi kama mahasola wa Kenya, hii chama ya UDA, hii ya kazi ni kazi, ni chama ya Wakenya wote. Wenye wanasimama MCA wote karibuni. Hata wenye wanasimama everywhere, mukuje tufanya nomination, wananchi waamue. And we have made a deliberate decision as the Hustler Nation that tutafanya siasa ya nidhamu. Asanteni sana.